Tandi tiana siya kwa. Ngai ya mongele. Basa basi ya we. Basha ndio ili mshika pala. Chukua basha watu ya mungu. Chukua ni basha uko. Mungi na idanti bo. Idanti bo. Mwa kina kila kibo. Mwa kama kama kina kini kibo. Amen. Na uwasi hata. Mwa iwe. Amen. I think was Yati. We have his name is Hala. How many years in Louis? Mobugos look at Niluwe. We can, I will say, you can open a guy in the same of them. Mamma, some of them. Hallelujah. Banner's food. We now, Madi, no brand name, nobody. There was a person, what a bangily tango. What was supposed to be kind of the name? Hata uwezo. Izu ni sana saa. Saa na u. Na mami. Pea ndo mamusi. Pea ndo angi mamusi. Inewa pea ndo angi mamusi mbwendo utoche. Ika ini mwenye kamana kaa ndo mamusi. Ndike se ukila. Ne ukila.